Kwanza kabisa tumeona ya kwamba COVID-19 katika mkoa wa Nyanza umechipuka zaidi kwa majuma mawili ama matatu yaliyopita, na ni jambo ambalo serikali tunaona inajaribu kujitikutia mkazo kutatua hali hiyo. La kuhuzunisha sana ni kwamba sisi kama madaktari tunawalaumu wale viongozi wa kisiasa kwa sababu waliweka mikutano ya hadhara kukutana na wananchi katika eneo hilo la Kisumu. Tunajua ile siku ya Madaraka Day sherehe ilikuwa sehemu hiyo, na tayari tulikuwa tushapata ile variant ya COVID-19 ya India ambayo ilikuwa imeshaenea katika sehemu hizo za Nyanza, Kisumu, Siaya, Migori na Homa Bay. Kwa hivyo letu kubwa kwa serikali ni kwamba wachukue nafasi hii ili waweze kusimama na watu wa eneo hili la Magharibi na mkoa wa Nyanza. Tunahitaji dawa, tunahitaji madaktari, tunahitaji kupewa support zaidi ili tuweze kuhudumia wakazi hao wa eneo hili la Magharibi na Nyanza, ambapo sasa tuna visa vingi na vinaendelea kuongezeka kila uchao vya COVID-19. Tayari rais ametangaza wiki ijayo. Ni kusema rais ana haki kutembea, ana haki kukutana na wananchi, na pia ana haki kuzindua miradi ya maendeleo na asiwache kufanya kazi. Lakini tunachomuomba ni kwamba kama itakuwa ni vyema jinsi waziri wa afya na waziri wa interior walisema tupunguze hiyo mikutano ya hadhara ili tusieneze ugonjwa zaidi. Ombi letu tu kama wahudumu wa idara ya afya ni kwamba tafadhali serikali na wale walio katika nyanda za juu katika serikali wasiweke mikutano ya hadhara wakati huu ambapo tunabambana na COVID-19. Hatungependa kupata maeneo mengine yakipata mikipuko zaidi ya ugonjwa huu jinsi tulivyoona pale Kisumu na Nyanza. Sisi kwa niaba ya madaktari wengine na wahudumu wa afya wote, sisi tungependa serikali itilie maanani sana, iweke mikazo nyingi kwa hii mambo ya COVID-19, kwa sababu kulingana na sisi ni kama iko mchezo inachezwa, ni kama watu wako serious na hii mambo ya COVID-19. Maybe ujumbe kwa wananchi wa kawaida. Ujumbe na kitu naweza waambia wananchi wa kawaida kwamba waweze kuendelea na kufuata hiyo protocol za COVID ili wasispread hii kitu ingie kwa villages, ni kama vile tunazo whatever kwa mahospitali. I'm Dr. Wanambisi Caleb Wata, currently I'm in school, I work in Bungoma County Hospital, a county as a health worker. What has happened, I received the first dose of the vaccine, but when I was informed to go for the second dose, unfortunately I went to the facility and what I got is that they didn't have the vaccine because it was out of stock, and this is something that has been replicated to other clients also who've been asking why is it that they had been received the communication, they had received communication through the phone, and yet the vaccine was unavailable in the facility. So as a health worker, I'm worried because I was meant to have been vaccinated like 3 weeks ago, but unfortunately there's no availability of the vaccine. So we are urging the relevant people to make sure that we have the vaccine in store, so that people can receive the booster, whatever the second dose of the vaccine. Thank you.